Sambamba, safari ya kwenda Kisumu sasa imeanza. Na Lafathon. Kuchekesha Mkenya ndio kitu ngumu kabisa. Imagine kuchekesha mwalimu mwenye salary yake haijaegea. Ama nasi mwenye wako kwa strike. But even at difficult times, Kenyans still laugh. That's why Hanan Tisu is asking you to post your favorite joke on our Hanan Tisu Facebook page. Na ile hashtag Hanan Lafathon. So that you can win VIP tickets to the Kisumu Mega Comedy Night on the 13th of December. And also a chance for you to interact with the celebrities. I'm telling you, Tisu sio Tisu, Tisu ni Hanan.